Salamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia mapishi ya kutengeza manda za sambusa pamoja na kufunga sambusa. Na hivi ndivyo mapishi yetu yatakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendwa. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakayokuja baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ya kutengeza nyama ya sambusa, tunahitaji nyama ya kusaga ambayo ni kima, tunahitaji karoti, pilipili boga ama pilipili hoho za rangi tofauti ukipenda. Kitunguu maji, tatumia pilipili manga, kitunguu thom pamoja na tangawizi mbichi, pilipili ukipenda pia, binzari ama kwa jina lingine ni jira, dania, tatumia dania, mimi hapa natumia dania ya unga, kama kuna dania fresh itakuwa ni vizuri zaidi, mafuta ya kupikia, garam masala pamoja na chumvi. Kwa hivyo sasa tuelekeni jikoni tuanze mapishi, okay? Tutaanza na kuweka nyama, tabandika nyama yetu kwanza. Kwa kitunguu thom pamoja na tangawizi mbichi. Tutaweka pilipili manga. Tutaweka na chumvi. Alafu nitaifunika kwa muda wa dakika 5. Naifungua na kujaribu kuikoroga na kuitoanisha isifanye kushikana. Sasa tutangojea maji ikauke ndio tuweke viungo vingine. Okay, sasa nyama imekauka maji vizuri. Kwa hivyo hapa sasa nitaweka mafuta vijiko viwili vya mezani, alafu nitaweka ile pilipili ya kuponda nusu kijiko na binzari nusu kijiko cha chai. Alafu nitaweka vitunguu maji, karoti pamoja na pilipili hoho, yani vyote kwa mara moja. Alafu nitaweka pia garam masala nusu kijiko cha chai, jira nusu kijiko cha chai na pia nitaweka dania ya unga kijiko kimoja cha chai. Kisha nitakoroga vizuri na tutavifunika vipikike kwa muda wa dakika 3 peke yake kwa sababu hatutaki viive. Okay? Baada ya dakika 3 tunafungua kuangalia nyama yetu inaendeleaje, na hapa sasa ipo tayari kuepuliwa kwa sababu tumesema hatutaki vivi. Kwa hivyo sasa tutaiepua, tuiweke ipoe huku tukiendelea kutengeza manda zetu sasa. Okay? Sasa tunaanza kukanda unga wetu wa kutengenezea manda. Hapa nimetumia unga wa ngano vikombe vitatu na nitatumia maji glass moja. Kwa hivyo nitaendelea kuchanganya na kukanda hadi utakapokandika vizuri. Na unga huu haukandwi sana. Unaukanda tu yani kama dakika 3 na utakuwa umekuwa tayari. Okay? Baada ya kumaliza kukanda unga wetu, sasa tunatengeza madonge. Na uhakikishe madonge yako yote yawe size moja. Mimi hapa nimetoa madonge 9 na yote yatakuwa size moja vizuri kabisa. Sasa hapa tutaanza kusukuma donge moja moja na utalisukuma roundi nzuri sana, isiwe kubwa sana na pia isiwe ndogo sana. Utaona hichi kiwango mimi nitakachosukuma. Na uhakikishe iko roundi vizuri na zote ukisukuma ziwe roundi moja. Sasa baada ya kumaliza kusukuma utachukua mafuta, utapaka juu, utayatandaza vizuri sana yaenee kote vizuri sana na uweke mafuta ya kutosha. Alafu utachukua unga kama hivi unanyunyizia juu. Hii itasaidia wakati tunaweka chapati ya pili juu yake haitashikana, na pia itakuwa rahisi wakati tunachoma, hatutapata shida kuzitoa. Kwa hivyo tutaendelea na hii process kufanya hivi hadi tumalize zote. Tutaweka ya pili kama hivi, utaweka mafuta hivi kama hivi juu tena, alafu utachukua unga na uweke tena juu yake. Na kila ukiweka hakikisha zinatoshana. Kile ukiweka juu yake kesho unavutavuta zinatoshana. Unaona? Ndio itakuwa rahisi sana kwako kuzitoa. Sasa tumemaliza zote, kwa hivyo ni wakati wa kusukuma. Kabla hatujasukuma,
tunazivuta-vuta tuhakikishe kuwa zimetoshana, ziko size moja. Wakati tunasukuma tutaki zengine huku ziwe fupi, zengine huku ziwe ndefu. Kwa hivyo hapa ni, yani hii ndio, yani uwe makini sana hapa. Hapa ndio muhimu kabisa. Unaona? Ukikosea hapa basi ujue umekosea kote. Kwa hivyo tizitengeze vizuri, uzivute-vute kabla uanze kusukuma. Ndio itakuwa rahisi sana kwako kuja kuzitoa baadaye. Sasa tunapaka unga juu na kuanza kusukuma. Tutasukuma vizuri pole pole, usiwe na haraka wakati unasukuma hapa. Unaona? Sukuma vizuri pole pole kabisa, uhakikishe zinaenda zote sawa sawa. Usifanye haraka hapa, chukua uwe makini sana wakati unasukuma hapa. Kwa hivyo tutaendelea kusukuma na huku tunazivuta-vuta. Unasukuma na huku unazivuta-vuta hadi utakapomaliza. Okay? Sasa nimemaliza kusukuma, kwa hivyo mimi nitazikata mara nne kwa sababu chuma changu ni kidogo na huu mduara ni mkubwa. Kwa hivyo rahisi yangu hapa nitazikata mara nne. Ndio itakuwa rahisi sana kwenda kuchoma. Kama hiyo chuma chako ni kikubwa, sio lazima ukate kama hivi mimi nakata. Unaweza tu kuiweka yote kwa mara moja. Lakini mimi changu ni kidogo. Tunaanza kuchoma na hakikisha moto wako ni mdogo, usichome na moto mwingi zitaungua. Unaona? Moto wako takana uwe moto mdogo. Unageuza vizuri kama hivi, alafu hapa sasa unaweza kuchambua moja moja. Huku unageuza na unachambua unatoa, yani ukitaka hivyo. Kama hautaki hivyo utaipika tu kwa muda wa dakika mbili hivi ukiangalia, alafu unaitoa. Lakini sasa hapo naweza, mimi nataka ni kwa ile njia ya urahisi, nachambua ya upande huu, alafu nageuza nachambua ya upande wa pili. Alafu sasa ndo naacha endelee kuiva, alafu nitatoa yote nikazichambulie baadaye. Kwa hivyo hii ni njia nzuri na njia rahisi sana. Hapa pia utajua vipi zinavotoka yani. Kwa hivyo tutaendelea hivi kufanya hivi hadi tutakapomaliza zote. Okay? Na hizi hazipikwi muda mrefu kama chapati, hapana. Zinapikwa kwa muda mfupi sana, unaona? Zisikae jikoni sana. Zikikaa sana ujue zitaharibika. Kwa hivyo usiziache sana kwa moto. Ni madakika tu hivi, huku upande huu ni kama sekunde fulani hivi, sekunde 30, na upande mwingine sekunde 30 zinakuwa tayari. Okay? Sasa baada ya kumaliza kuzichoma, kwa hivyo hapa sasa tutazipanga vizuri ndio tuweze kuzikata. Hakikisha umezipanga vizuri zitoshane ndio ukate. Zisipotoshana ujue utakata zingine zitakuwa fupi na zingine zitakuwa ndefu. Kwa hivyo hakikisha umezieka zote vizuri kabla ya kuzikata kama hivi. Kwa hivyo tutazikata, tumalize, alafu sasa baada ya kumaliza kukata, tutatoanisha zile nzuri, tuweke zile mbaya, tutatupa. Kwa hivyo tutaendelea hivi hadi tumalize zote. Okay? Kulingana na hii prosesi yangu niliotumia, hapa sijapata mbaya nyingi. Mbaya nilizopata ni mbili peke yake. Yani zimetokea vizuri kabisa kama mnavyoziona yani. Zimetokea vizuri kabisa yani mpaka hadi raha yani. Kwa hivyo hapa tuendelea kuzitoa, alafu ukimaliza unachukua taweli yako kama hivi unazifinika ndio zisiingie upepo zikakukuta. Okay? Tunatengeza gundi sasa ya kufungia sambusa zetu. Tatumia unga wa ngano na maji peke yake. Na itategemea ule wingi wa sambusa zako ndio utaweka huo unga. Utachanganya na maji vizuri kama hivi, ukoroge na usiufanye maji yatakana uwe mzito. Vizuri kama hivi unavyoona. Sasa tunaanza kufunga sambusa zetu. Tunaenda step by step. Unachukua manda yako kama hivyo, unaikunja hapo kama hivyo, alafu unaweka unga mwanzo. Alafu unaikunja tena kama hivi. Unaona? Unaizungusha upande wa pili, alafu sasa unaweka nyama yako. Na usijaze sana ikakusumbua kufunga. Unaona? Weka nyama ya kiasi ambayo unajua hii itajaa vizuri na itakuwa rahisi kwako kufunga. Alafu utaweka tena gundi lako la unga kama hivi na utafunga vizuri kama hivi unavyoona. Na hakikisha pembe zote ziko sawa. Na hivi ninavyofunga mimi haitaingia mafuta ndani kabisa. Kwa hivyo tutaendelea kufunga zote hadi tumalize. Unaikunja kama hivi, bado unaendelea, unaweka unga wako hivi,
Unaona? Unautandaza unga wako vizuri kama hivi. Alafu tena unaikunja kama hivi. Alafu unaigeuza. Alafu unaweka kima yako tena. Alafu unaweka tena, unaingiza ndani yani vizuri. Alafu unaweka unga juu tena, alafu unakunja. Kwa hivyo tutaendelea kufanya hivi hadi tumalize zote. Na ufungaji huu na ufunga mimi ni rahisi sana yani. Na kulingana na manda zilivyo nzuri, na hakika yani hautasumbuka kabisa kwa ufungaji wake. Itakuwa rahisi tu sana. Tumefunga zote, tukamaliza. Na hapa kama mnavyoziona, hizi ni nyingi, sitazipika zote kwa wakati mmoja. Nitachukua nusu yake, nitazihifadhi kwenye freezer na nitakuja kuzipika siku nyingine nitakayozihitaji. Kwa hivyo sasa tuelekeni jikoni tuanze kuchoma. Sasa hapa okay, tumeka mafuta katika karai yetu kama hivi, na uhakikishe mafuta yako yapate moto lakini yasipate moto sana kabla kuanza kuweka samosa zako. Ukingoja mafuta yapate moto sana uweke samosa, sambusa zitakuwa na harara. Na sisi tutaki samosa zetu ziwe na harara. Tunataka zitokee vizuri kabisa. Kwa hivyo ikianza tu kupata moto kidogo, tunaanza kuweka samosa zetu kama hivi. Alafu tutazingoja kidogo zipikike, tuanze kuzipenduza penduza kila upande hadi tupate ile rangi tutakayoipenda, rangi ya kuvutia yani. Kwa hivyo tuendelea kupika zote hadi tumalize. Okay? Kufikia hapa naona sambusa zetu zimeiva vizuri na tumepata rangi nzuri ya kupendeza kama mnavyoiona. Mimi napenda sambusa ziwe kama hivi yani, rangi kama hii. Kwa hivyo sasa nitazitoa, tutaenda kuziandaa sambusa zetu. Okay, sambusa zetu ndio hizi kama mnavyoziona. Yani ziko crunchy vizuri sana. Alafu ndani, wow, yani ni tamu, utamu kwenda mbele hapa. Sambusa hizi natumai mkijaribu hii recipe yangu step by step mtazipenda sana, na pia yani zitatokea kama hivi zangu yani. Kwa hivyo saa hapa naziandaa katika tray yetu hapa hivi. Mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu hii kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Kwa hivyo sikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja baada ya neno subscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Na pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Yeah.